Ibana kwa sasa rapper kutoka nchini Marekani P Diddy amekamatwa na jeshi la polisi FBI huko New York kutokana na makosa mbalimbali alionayo ikiwemo unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na wanaume. Inasemekana polisi walipokagua nyumba ya Diddy walikutana na chupa za mafuta ya watoto 1000. Sijui mshikaji alikuwa anazifanyia nini. 3 defaced AR-15s and a large capacity drum magazine. They also seized evidence of the freak-offs, electronic devices that contain images and videos of the freak-offs with multiple victims. And they seized cases and cases of the kinds of personal lubricant and baby oil that Combs' staff allegedly used to stock hotel rooms for the freak-offs, more than 1,000 bottles altogether. Here are some of the items that we recovered. Baada ya tukio hilo, Diddy kashika headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii duniani kwa ujumla. Cause inasemekana jamaa alipita na mastaa wengi sana wa kiume. Inasikitisha sana. Sasa nikutoe huko nikupeleke mjini Los Angeles ambapo mwanamke mmoja aitwaye Talia Graves anayedaiwa kuwa mwathiriwa wa Sin Diddy Combs alizungumza hadharani kwa mara ya kwanza baada ya kuwasilisha kesi mahakamani dhidi ya gwiji huyo wa muziki aliyefedheheka. Kulingana na kesi iliyowasilishwa Jumanne katika mahakama ya shirikisho ya New York, Graves anadai Combs na mlinzi wake wa zamani Joseph Sherman walimbaka ndani ya studio ya Bad Boy Records huko Manhattan mwaka 2001. Graves ambaye alikuwa na umri wa miaka 25 wakati huo anadai kuwa alipewa kinywaji ambapo ndani ya hicho kinywaji kuliwekwa dawa katika studio na kumfanya kupoteza fahamu. Hapo ndipo alipoamka na kujikuta amefungwa na kuzuiliwa. Graves anasema maumivu ya ndani baada ya kushambuliwa kingono yamekuwa ya kina zaidi. Internal pain after being sexually assaulted has been incredibly deep and hard to put into words. It goes beyond just physical harm caused by and during the assault. It's a pain that reaches into your very core of who you are, and even emotional scars that may never go away. Some of the hardest parts of this pain are the shame and the guilt I have experienced that plays a negative part in my day-to-day ability to function properly. Question and threaten has often made me feel worthless, isolated, and sometimes responsible for what happened to me. My family issues made the pain even worse. I was already going through a divorce at the time of the assault and did not get the support that I needed. Sasa kibongo bongo huku P Diddy ana trend sana mara baada ya ile video ya Diamond Platnumz kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha akisema kwamba aliwahi kwenda nyumbani kwa P Diddy akiwa na mpiga picha wake kipindi hicho alikuwa ni Lukamba. Sasa imekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii wengi baadhi ya watu wakisema kwamba huenda na P Diddy alipita kidogo na Diamond Platnumz, lakini hizo ni stories za kutrend kwenye mitandao ya kijamii hazina udhibitisho wote ule. Jina langu ni Chosen One TZ, namaliza hivyo.
Hii ni Connection TV. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo.